tumekuwa tukizungumza kuhusu imani. Na ningetaka leo pia nisonge kidogo na neno linaloitwa imani, ama kichwa cha ujumbe wetu umekuwa imani. Na tulikubaliana kwamba tutaangalia different kind of faiths, ama imani tofauti ambazo watu wa Mungu recorded in the Bible walikuwa nazo. Different kind of faiths, kwa sababu tulisema depending na yale maswala yanakukumba, ama depending na maisha yako yalivyo, depending na challenges ambazo unapatana nazo katika maisha, hizo ndizo zina dictate what kind of faith you will require. We are not the same. We do not live in the same environment. Sisi hatufanyi kazi ambazo zinafanana. Challenges zetu ni tofauti. Hatujazaliwa maeneo yanayofanana. Kwa hivyo maisha yetu ni tofauti. Kwa hivyo tunahitajika kuwa na imani tofauti ili kila mtu ashinde na awe victorious mahali popote alipo. Hata sasa dunia imesimama, hata sasa wakati dunia imekwama, challenges ni tofauti. Walio Amerika, walio England, na walio Belgium, na walio Kenya, walio Nairobi, na walio Murang'a, tunahitajika imani tofauti. Na nikasema, most of us as examples, ama ndani yetu kuna examples, ya how faith has really helped us. How really faith has worked in our lives. Na tukasema, imani ni nini? Imani ni kuyatumainia mambo ambayo hayaonekani. Imani tukasema ni dhabiti, ni substance, ni kuamini na kutarajia mambo ambayo hayaonekani. Na tukasema imani ni kuyaita mambo ambayo hayapo. Unayaita ni kama yapo na kumbe hayapo. That is what we called a faith. Leo ninataka pia niseme kwenye kitabu cha Wahibrania 11 ambapo tulisoma juzi, Hebrews chapter 1, inaonyeshana ni dhahiri ya kwamba hauwezi kumpendeza Mungu kama hauna imani. Kama wewe ni wale watu wanaotembea kwa kuona, kama wewe ni wale watu ambao wanatembea kwa macho ya kawaida, yani wewe ni wale watu ambao lazima uone kitu ndio uamini, kama wewe ni Tomasi, kama wewe ni Thomas, ya kwamba huwezi amini mpaka uguze mikono ya Yesu, mpaka uguze mbavu za Yesu uamini, kama wewe ni watu hao, basi Hebrews chapter 11 kuna mahali inasema hawezi kumpendeza Mungu. You cannot please God if you don't have faith. Kama wewe sio wale watu ambao wanaamini itawezekana hata kama dalili zinaonyeshana haiwezekani. Kama wewe ni wale watu ambao wanaamini na wanayaita mambo ambayo hayapo kama yapo, basi wewe unawekwa kwenye class cha kumuamini Mungu, cha kumpendeza. And listen, ukimpendeza mkubwa wako, basi kuna mazawadi. Ukimpendeza mkubwa wako, basi unatunukiwa. Ukimpendeza mkubwa wako, basi unapendeka. Kuna watu ambao kupitia imani zao, kupitia kuyaita mambo ambayo hayapo kama yapo, wamempendeza Mungu, na hivyo Mungu alivyofurahi akawatunuku, akawabarikisha, akawainua. Some people sio kwamba walifanya kazi kwa bidii, sio kwamba walisoma sana, sio kwamba walikuwa na vitu vingi, lakini kwa sababu waliamini Mungu yupo na wakaamini ahadi zake ni kweli na wakaamini itawezekana, walimpendeza Mungu. They are all recorded in the book of Hebrews. Starting with our father, Abraham, ambaye aliambiwa na Mungu, ondoka uende mpaka mahali nitakokuonyesha. Ondoka uende, I think about Abraham, kabla hatuja soma andiko la leo, ya kwamba Mungu anamwambia Abraham, ondoka uende mpaka mahali nitakuonyesha. Yani wewe kazi yako ni kuamuka, ufuate Mungu, akupeleke mahali haujui. Moving from familiar to unfamiliar, it is not difficult. It is very difficult for a human being
ahame mahali anajua, aende mahali hajui, atoke from a familiar place aende mahali ambapo si familia. Na wengine wetu ndio maana imani yetu imekuwa hafifu, tumeshindwa kumpendeza Mungu because we just want to live with the people we know. We want to stay with the people we know. We want to stay in the neighborhood that we are known. Hatutaki kuwa Abrahamu ambaye anaambiwa na Mungu, toka uende mpaka mahali nitakuonyesha. Abrahamu anayeambiwa, toa mwana wako wa pekee, the only begotten son ambaye uko naye, umtoe kama dhabihu, umuue umchome. Na Abrahamu anaamka asubuhi, anamwacha bibi yake Sara hata bila kumwambia wameenda kufanya nini na mtoto wake, hata bila kumwambia mtoto wake wameenda kufanya nini. This is what we call a faith, that you trust him who called you. You trust him who called you. Hata kama kuna a lot of uncertainty, hata kama kuna a lot of fear, hata kama kuna a lot of details ambazo haujui, lakini unamuamini na unamfuata Mungu. That's what we call faith. Those people are recorded in the book of Hebrews. Na leo sitaki tusome, lakini lazima, sitaki tusome Hebrews chapter 11. Lakini wakati wako, enda uone wale watu ambao wanatambuliwa, wanatambuliwa kwamba walikuwa na imani tofauti, ile inaitwa crazy faith, ile inaitwa extraordinary faith, ile ambayo ilimpendeza Mungu mpaka wakafika mahali Mungu alitaka wafike. Wakampendeza Mungu akawabariki, wakampendeza Mungu akawapatia neema kubwa. And during this season, mahali popote ulivo, you do not require anything else. You require this crazy faith. Wakati wengine wanasema haiwezekani, wewe utasema inawezekana. Wengine wanaposema tutakufa, wewe utasema tutaishi. Wengine wanaposema tutafirisika, wewe utasema tutatajirika. Yani wewe, you will confess against what other people are confessing. Tunaenda kwenye kitabu cha 2 Kings chapter 7. Mahali tulikuwa. 2 Kings chapter 7. Mtu waandike. I want you to be a man and a woman of faith. A man and a woman who will not be troubled when others are being troubled. You will be a woman who will not be scared when others are not scared, are very scared. You will be a woman and a man that will survive the storms of this world just because of faith. Remember, Yesu akawaambia wanafunzi wake, kama imani yenu ingekuwa ndogo, ndogo. We are not looking for big faith. We are looking for a working faith. Not big faith. Sio imani kubwa. Tunatafuta working faith. Na leo mimi nataka kusungumza kuhusu working faith, ambayo tuliita crazy faith. Kama mutakuwa na imani ndogo, kama mbegu ya haradali, mutaamuru milima iondoke na iondoke. You will command mountains to move and they will obey you. This is what Jesus told his disciples. Na mimi nimekuja kuambia, kama wakati huu mgumu, kama wakati huu, we will exercise our faith. We will be able to command everything, every mountain to move. 2 Kings chapter 7. Tunawaona, na leo tunasoma mstari wa tatu. Kumetokea njaa Samaria. 2 Kings chapter 7. Tulisema hiyo. Njaa imetokea Samaria. Watu wameanza kufa. Right? Watu wameanza kufa kwa sababu ya njaa. It happen. Wale waliofikiri wale, let me say this. I feel that aversion. Wale waliofikiria kwamba wako safe, wakajifungia kwa manyumba, wakajifungia ndani ya Samaria. Nje ya Samaria, kwenye malango ya Samaria ama Samaria ukitaka, wakawaweka watu waliokuwa na ukoma, wakawaweka nje. And this is what the society has done even today. Kuna watu walioachwa nje wahangaike. Kuna watu walioachwa nje wateseke. Hivyo ndivyo Samaria walifanya. Wakawaweka wanaume walio na ukoma nje. Na wakati huo ukiwa na ukoma ulikuwa unahesabiwa wewe ni reject. Ulikuwa wewe unahesabiwa wewe ni outcast. Haupaswi kuwa na watu wengine. Wakajifungia ndani na wakawafungia wengine nje. Wewe sijui katikati ya corona
katikati ya janga tulilo nalo, wewe ni wale waliojifungia ndani ama wewe ni wale waliofungiwa nje? Kwa sababu kuna waliojifungia ndani kwa sababu wana uwezo wa chakula, wana uwezo wa kuishi vizuri, na kuna wale ambao wamefungiwa nje, wale wanaenda kuhaso mpaka saa hii kwa sababu hawana chakula, wanakula from hand to mouth. This is what happened to Samaria. Walio na chakula walijifungia ndani, na walio ambao hawakuwa na chakula, wagonjwa, wakaachwa nje. Lakini ngoja nikuambie, imani ndio iliyotofautisha waliofungiwa nje na waliojifungia ndani. Na ninasema hata sasa, imani yetu ndio itatufanya tushinde. Imani yetu ndio itatutofautisha. Our faith will bring a difference. Sisemi ni vibaya kujifungia ndani, na sisemi ni vibaya kwamba kuna wengine wamefungiwa nje, but I am talking about the situation we have now. Watu waine wakafungiwa nje wakiwa na ukoma, wafe huko nje. You can be left by your people. You can be dropped by your friends to die. But your faith can rescue you from where they dropped you. Nisijui niirudie. Unaweza achwa na marafiki. Unaweza achwa nje na watu wenu, ufe, uangamie. Lakini imani yako inaweza kuokoa na kukunyanyua kutoka mahali walikuacha. Can someone say amen? Faith is a key to everything. Sikiza. Now, there were four men with leprosy at the entrance of the city gate. Kulikuwa na wanaume wanne waliokuwa na ukoma. Ukoma ni ugonjwa wa vidonda, kukatika katika mikono, kukatika katika vidole, ugonjwa ambao haukuwa na dawa. Ugonjwa ambao ni kama sasa tunasemekana corona haina dawa. Hawa wakaachwa nje ya gate. Hawa wakaachwa na marafiki. And I remember asking you, how many friends are calling you? Ama pia na wewe waliacha kukupigia, walikuacha kwa gate. Ni adu igimu na matika kwa gate ini, my friend. Watu wengi huachwa kwenye gate. Hapa Nairobi, hapa Kenya, tunasema unaachwa kwenye mataa. Unaachwa kwenye mataa. Yani, mara moja tu watu wamekuacha, wamekukimbia. Hawa wanaume wakaachwa kwenye malango ya mji wa Samaria, wafe. And I thank God. The next verse is my sweetest verse. They said to each other. They said to each other. Sikiza. Kuna nafasi ya kusemezana. Na ndio maana nimekuja hapa tusemezane. Utangojea ufe ama tutasemezana tusaidiane. Tutangojea tumalizike ama tutasaidiana kwa kusemezana. Tutaombeana, tutatiana nguvu. Ndiyo maana mimi nilikuambia, niko hapa mitamboni kuhakikisha kwamba nimekutia nguvu. Tunasemezana mimi na wewe. Because all what I know, with faith we will overcome. Hata wacha mambo ya corona, any other challenge that we are going through, it doesn't matter how big it is. Tukisemezana, tukiombeana, tukipendana, tukisaidiana, we will overcome. Can someone write, type, amen? Wakasemezana. Kuna tofauti ya kusemezana na kulaumiana. So tofauti ya kusemezana, tusungumze, na kuna kulaumiana. Hawa wote kuna kule walikuwa wameokota hiyo ukoma. Kila mtu alikuwa ametoka kijiji chao na ukoma. Kuna mahali alikuwa ameiokota. Lakini kwa sababu they are in one common problem, wakaamua we will not complain. Na hatutalaumiana. Wewe ndiye uliniambukiza. Wewe sijui ndio uliruhusu ndege iingie Kenya. Wewe sijui ndio uliruhusu watu waingie wapi na ugonjwa. Wewe sijui ndio umefanya fulani apatikane. Wewe sijui ndio uliangusha biashara. Wewe ndio umefanya nipate ukoma. Let me tell you, we are not in, hatuko wakati wa kulaumiana. Weka lawama kando. Weka lawama kando. Nisikilize.
Weka lawama kando. Kama bwanako hakupatii chakula walichokuwa nakupatia kitambo, weka lawama kando. Kama hamuli vile mulikuwa mnakula lastia, weka lawama kando. Kama mulikuwa mnatembea mnaenda out na hamuendi tena, weka lawama kando. Kama hamuoni TV kwa sababu hakuna bundles, kama hamuoni TV kwa sababu stima haijalipwa, kama chakula sio kile mlizoea kukula, weka lawama kando. Sio wakati wa kulaumiana, ni wakati wa kuseme zana, ni wakati wa kusikilizana, ni wakati wa kuelewana na kuomba pamoja. These four reprotic men, they talked to each other. And when we are talking to each other, we must be listening to each other. Hallelujah. Praise the Lord. These four men wakasemezana, they say to each other, why stay there here? Why stay here until we die? Why stay here until we die? Mbona tukae hapa mpaka tufe? Mbona tufe tukiwa chini? Mbona tufe tukiwa tumeketi? Mbona tufe tukiwe tunalia? Mbona tufe tukiwa tunalalamika? Mbona tufe tukiwa na uoga? Mbona? Why will we die? Rokabo yenda laraba. Why stay here and die? If we say, sikiza hii, they have options. If we say we will go into the city, the famine is there. Tukiambiana turudi huku Samaria, tuingie huko ndani, hata huko wako na njaa. Kwa hivyo wamejifungia huko ndani, lakini wako na njaa. Tukienda ndani, tutakufa na njaa. And if we stay here, we will still die. Tukiingia ndani huku Samaria, tutakufa na njaa. Tukikaa hapa, tutakufa na njaa. Sikia. So let us go to the camp of Arameans and surrender. If they spare us, we will live. If they kill us, then we die. Tukiingia ndani, naomba handkerchief, tukiingia ndani ya Samaria, tutakufa. Tukikaa hapa, tutakufa. Tukienda kwa kampi ya jeshi la jirani, wako na option mbili. Watuokoe ama watuue. Kwa hivyo, kuna three options of death. We get into Samaria, we are dead. We stay here, we are dead. We go to the other camp, we are dead. Sasa wakaulizana, tutumie gani? Tutumie gani? Na hapa ndio ninawauliza wale ambao mnanisikiliza, utatumia imani gani? Utarudi nyuma ufe Samaria, utabaki mahali ulipo ufe, ama utaenda kwa hiyo kampu iko mbele ufe? Utaamini inawezekana? Utaamini utatoboa? Utaamini utaweza? Ama utakaa tu hapo ukwisha? What wakatora nie, wacha tuulizane. You go back, you are finished. You stay where you are, you are finished. You go ahead, you are finished. Hawa watai wanne wakakubaliana, haturudi nyuma. We are not the people that go back. Listen, faith will tell you, imani itakuambia ya kwamba wewe sio wale warudio nyuma. Imani number one inapaswa kukuambia, positive faith should tell you that I don't belong to the group that goes back. I don't belong to the class that goes back to Samaria. I will not surrender. I will not surrender. That is what we call working faith, radical faith. Mimi sitarudi nyuma nife, sitarudi nyuma. I will not backslide. I will not leave God. Mimi ni wale ambao hawatamdharau Mungu. Kwa sababu kama saa hii kuna corona, wengi wameanza kumshuku Mungu. Wengi wameanza kurudi nyuma. Wengi wameanza kubackslide. Wengi wameanza kuona kama pastor wao aliwadanganya kuhusu Mungu. Na mimi ninawaambia, imani ya viwete, imani ya watu walio na ukoma, kitu cha kwanza walisema, haturudi nyuma, we are not backsliding.
Can someone say, I am not backsliding? I am not going back. I will not. Mimi sita marizika. Mimi sita kufa. Mimi sita rudi kwetu geshagi nikiwa bure. Mimi sita rudi kwetu nikiwa maiti. Mimi sita rudishwa nyuma kwetu nikiwa maiti. Mimi nimekataa kurudi kwetu nikiwa mugonjwa. Nimekataa kurudi kwetu nikiwa masikini. Imani wakati wowote inakataa vitu vilivyo nyuma. Imani inakataa the past. Imani inakataa the past mistakes. Kuna watu online ama walienda jameni? Kuna watu? There are people. How many minutes do I have? 30 minutes. Number two. Faith. Imani ambayo ni ndogo kama mbegu ya haradali. Inakukataza kukwama. Inakukataza kukaa mahali pamoja. Faith rejects stagnancy. Faith inakataa kukwama. Faith inakataa kuwa stagnant. Hawa wanaume wakasema hatufi hapa. I better die going than die sitting. I better die trying than die sitting. I better die working. I better die when I am trying. Faith inakukataza kukaa mahali pamoja. Ufe hapo kama mjinga. Faith inakukataza kukaa mahali pamoja. Heti kwamba uliolewa mara moja na ukaacho. Sasa utaolewa tena. Heti kwamba uliolewa mara moja ama ulioa mara moja, sasa hutaoa tena, utakufa hapo kama hujaoa. Heti kwamba ulianza biashara ikafilisika. Let me tell you, hata wale biashara zao zimeanguka wakati wa corona. I came to prophesy to you. I came to speak faith to you. Ya kwamba hamutabaki hapo. Mungu atawabariki. Ninapenda kulitumia hili jina. Mungu atawatunuku kwa better businesses, better ideas. Wale waliofutwa kazi, hamutakufia hapo mlipofutwa kazi. Hey, mutapewa other jobs because your faith will please God. And when your faith pleases God, he will bless you. My God, hata wale manyumba zao zimefungwa na maladrod. Maladrod ambao hawamjui Mungu. Maladrod ambao hawamjui Mungu, ambao wanawafungia watu wenye ukoma nje, ambao wanajifungia ndani na wakafungia watu nje. Kwa sababu landlord akifunga nyumba wakati kama huu, yeye aende akalale ndani na wengine wakalale nje. Huyo anakwambia ni Msamaria, ni mtu ambaye haamini ya kwamba Mungu wako yupo. But I came to tell you today, my friends. Faith ninayo kudunga, because I came to inject faith in you. Itakukataza. Itakukataza kukwama. Itakukataza kuona kama umemalizika. Imani hii na ikukataze kuonekana kama umemalizika. Kwa sababu haujamalizika. Mungu kama yuko bado. Mungu kama yuko na akipendezwa na imani hii. Rokabo yanda rarabasoka terereba. Tuko wapi jameni? Tuko wapi? Ninawaona watu wengi hapa. Rokabo yende haren moruga mo haleluya. Ukirudi nyuma unarudia matapiko. Mimi nimekataa kuhubiriwa injili ya kurudi nyuma. Nimekataa kuhubiriwa injili ya kurudishwa nyuma. Nimekataa kurudishwa kwa matapishi. Nimekataa kurudishwa kwa kaburi. Nimekataa kurudishwa kwa kifo. Mtu mmoja naandike amina, sirudi nyuma. Our faith inasema haturudi nyuma. Huko tulitoka, tulitoka. Imani yetu inasema hapa tulipo hatufi. Hatufi mahali tulipo na haturudi nyuma. Imani yetu imekataza kuwa stagnant. Hata kama Wasamaria wamejifungia ndani wakatuacha nje, sisi ndio tutakao waokoa kwa imani yetu. Mtu mmoja na aseme amina. Kama nyumba yako landlord amefunga na ameweka kufuri kwa sababu uko na ukoma wa kukosa kulipa rent, let me tell you, your faith will rescue from that position. Amen. Amen, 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 amen. I love the amens I can see. Imesimamisha wapi pastor? Eh? Ni nini anauliza huyo? Imesimamisha, itasimamisha kila kitu. Hey, ninaona amen zile zimeandikwa. Sikia. Maandiko yanasema wakachagua imani ya tatu. Na hiyo ndio tunachagua. Wakachagua imani ya tatu. Ya kwamba haturudi nyuma ni ya kwanza, we leave it. Ya pili hatufi hapa, we leave it. Wakachagua ya kwamba afadhali tufe tukienda. Afadhali nife kwa majirani. Afadhali nife nikiomba. Let me tell you.
Inyo mora kwira nyoba ati mutire na irio we ati ndukwenda kwaria ha ndaria na gikuyu ni gucoka ndaure ati ndukwenda kwaria ndukwenda kuhoya irio ndugacambe. Let me tell you how awali amua neguthie na neguthie mbere ni he irio mujambagie muhete irio ni ne gukuhoya bia onyume kana uhe ujambie. Am I talking to someone? Usive hapo kwa nyumba ati andu moende mwili tu mthaka we na bia wandikitwa ngagwandui maundu macio ni mathiru hiyo mambo imekwisha. Amua kusonga mbele. Imani ikwambie tunasonga. Imani ikwambie tunaenda. Na Mungu anapendezwa na watu wanaoondoka. Gai witu atakuwa gai wathie. Hai. Ine maundu mariko maya. Gai witu gikuyu Mungu wetu anaitwa Mungu wa ondoka. Hakuna mtu alijuana na Mungu akamwambia asimame. Alimwambia ondoka. Alimwambia enenda. Hata wanafunzi Yesu aliwaambia endeni mkahubiri dunia mzima. Anaitwa Mungu wa move. Hata Musa alipokuwa anamlilia pale akimwambia ana Israeli ndio wale bahari ndio hii Firao ndio yule tutakufia hapa. Mungu alimuuliza Musa, "Why are you crying to me? Why are you crying?" Yaani kwa nini umesimama hali pamoja ulie? Fanya hivi Musa, enda uambie wana wa Israeli watembee. Endeni na wewe uende uguze maji. Na mimi nimekuja kukuambia imani yetu si tufe hapa, ni tusonge huko. Mungu anasema tuondoke. Alimwambia Ibrahimu ondoka, akamwambia Isaka ondoka, akamwambia Yakobo ondoka. Kazi yake inakuanga ni ondoka because God is not a stagnant God. Ndio maana ninawaambia wale walio na uwezo wa kuinvest, continue investing. Kama Mungu amekubariki, continue investing. Kama Mungu amekubariki na chakula, continue giving people, continue doing something. Hata kama sasa hatuko kanisani, continue believing God that you are not going to flop. This is the faith I am talking about. Hawa wakaamua twende huko. Kama nitauawa, niwe nikava guthie, dare muone guthie na magoro gurume. Dare muone gukuruma. Garagare. Dare muone kugaragara. Dengere. No gorwa hariundu direka. Am I talking to someone? Don't sit at home and regret. Don't just sit home and regret. Oh, Uhuru alileta corona. Trump alileta corona. Oh, Musaina alileta corona. Tumeletewa corona. Hii ni corona. You are in the house regretting when other people are believing that after corona I will shine. After corona I am going to shine. After corona, I will have the best business. After corona, I will have the best house. Am I talking to someone? Move! Wacha nimalize kwa kusema. Ingawa tutaendelea next week. Mungu akiwa binguni kwa sababu yeye huangalia walio na imani. Ngai ni araraga andu arĩa mena wĩtĩkio. Ona akorwo kaigana ũũ, aikaraga arorete ũũ. Kwa hivyo wakiongereshana, alisikiza. Hawa wakisemezana, alisikiza. Walipo inuka tu akaita maraika akawaambia ngoja kujeni muone hawa jamaa wamekataa kufia Samaria na wamekataa kufia kwa gate wamesema wafe mbele nife mbele nife mbele araika makeru atire. I want you to do something. Follow these men, follow them because God will always command heaven to follow men and women of faith. God will command heaven to follow men and women of faith. Wakaambiwa fuatwa. Fuateni. Walipokaribia kwenye kambi ya jeshi. The Bible says, we will read next week. Akaweka miguu yao uzito. Ha ha. Saji mziki urauga. Akaweka miguu weight. Akaweka miguu yao uzito. Na ni miguu iliyokuliwa na nini? Na ukoma. God is not a respecter of persons. You can be very beautiful and die without getting married. You can be very handsome and die without getting married. Na mrembo mwingine ambaye sura yake ni kama nyungu. Akona ukoma. Uraje kila saiki. Akona ukoma wa kivyake. Ni msijana ambaye sura yake si mzuri. Akona ukoma wa sura. Ni mtu msongi. Ujipate wewe ni mrembo umeenda harusi ya huyo msichana. Wewe umeenda umesimamia harusi.
Ginyado makari kwa terere. Oyo, kwa nini huyu hakuona hawa warembo? Ni kwa sababu huyo mrembo, kwenye ukoma wake wa sura, aliamua kutembea, aliamua kuamini ya orewe. Am I talking to someone? Mungu akaweka uzito kwenye miguu yao. Mungu akaweka weight. Wakikanyanga chini, jeshi pande ile nyingine linasikia kama kuna jeshi lingine linakuja. Imani inakufanya jeshi kubwa. Imani inakutia uzito. Imani inaondoa weakness zako. Imani ina invite heaven in your life. I pray that heaven will increase your faith and the sound of your walking life. May God bless you. May God bless you. Kuna watu? Leta niwa. Simu iko wapi? Ifungua. Si lazima kwamba kufanikiwa kwako utaanza na supermarket kubwa. Si lazima ati utafungua duka kubwa. Si lazima kwamba utafungua duka kubwa ndio ufanikiwe. Unaweza ukaanza na kiduka cha mboga, kioski. Unaweza kuanza na kibanda tu, lakini hicho kibanda kiwe ni cha mtu wa imani ambaye anaamini hafi, anaamini harudi nyuma, anaamini haangamii. Ni kibanda cha mtu wa imani, na Mungu hicho kibanda akitia uzito. Hicho kibanda akitia uzito, ikifika mwezi mmoja, mwezi miwili, hicho kibanda kimekuwa vibanda. Hizo vibanda vimekuwa maduka. Hayo maduka yamekuwa ma supermarket. Ni kwa sababu ya imani. Wengine watafikiria ni uchawi, lakini kumbe ni kibanda kilicho na, kibanda kilicho na uzito wa mbinguni. Please God with your faith, na kibanda chako kitakuwa maduka makubwa. Am I talking to someone? Hawa wanaume wakasonga. Jira ya duatiriri. Na sijui kwa nini leo Kikuyu inakuja mingi. Unaweza jipata, unafuga kuku. Kuku zako zinataka mayai madogo. Right, my brother? Aramali dhagi ya goko. Zinataka tu yai tudogo. Na unajua mayai madogo huwa yanakataliwa sokoni. Watu hawawezi nunua mayai madogo kukiwa na mayai makubwa. Lakini yakiwa ni kuku, zikiwa ni kuku za mtu wa imani zimetaga mayai madogo, Mungu ana uwezo wa kutia mayai hayo kishindo. Ya kutia mayai hayo uzito, ya kwamba wale watakuja kununua, badala wayaone mayai yakiwa madogo, waone yakiwa makubwa. God is able to do it to a man and a woman of faith. Yani waina mirire kugura matubio na mama manini, Ngai agatuma wone me manene ukagura rimo. Na andu makerana matube ma baba jiko. No mama ko me manene, na ni tunini, toro ni matube ma ngoko cia mundu. Andu makiki aragara ini gwakuma kaguraga iria tu. Makauga iria ria siko. Emodoraji kila zaiki are. Iyo maziwa inaweza ikawa hata kumbe sio maziwa mzuri. Ng'ombe yako sio ile ng'ombe ya grade, ni ng'ombe yenye ukoma. Kwa hivyo maziwa yako ni weak. Lakini kwa sababu ni maziwa ya ng'ombe ya mtu wa imani. Ukienda sokoni, Mungu anahakikisha wale wenye kununua amewatia kasumba ya kwamba maziwa ni ya fulani. Let me tell you. Mtu wa imani, tulamaliza ndugu. Mtu wa imani. Munaweza duka, munaweza weka duka zinafanana. Duka zinafanana. Mkiwa wengi, lakini yako iwe hapo ya mtu wa imani. Ukituma mtoto asubuhi akanunue mkate na ukamwira athi agore hangania, akiwa kwa barabara mtoto na pesa ya kununua, kwa sababu kuna mtu ameweka duka na ni mtu wa imani, Mungu anafuata yule msichana ama mtoto wako. Na kwa sababu tulisema hauwezi mfurahisha Mungu kama huna imani, basi kuna mtu ameweka duka na ana imani, kwa hivyo amefurahisha Mungu. Mungu anaenda akiambia yule mtoto, usinunue mahali umeambiwa, nunua kwa ile duka fulani.
ya mama wa imani ama baba wa imani. Sasa utapata watu wamepanga line kwa duka moja wananunua. Si kwa sababu you have the best services, you have faith. Maduka mengine yataachwa tu hivyo, and it is happening all over. Unakuta saruni imejaa. Saruni. Watu wote wako kwa tofomu, wanasonga tu. Wanasonga tu kwa turaini. Na si kwamba wanasongwa vizuri, ni Mungu ameweka hiyo saruni kishindo. Ni Mungu ameweka hiyo saruni ya mtu wa imani. Wait. Hey, this is very powerful. Ya kwamba hata kama mtaramu wa makundo ile, mtasogwa hiyo makundo, muko hapo mmepanga laini. Na mmeacha saluni zenye pesa. Kuna hoteli watu wanakula wamesimama. Na kuna hoteli jirani iko na viti na hauendi. Kwa sababu hii hoteli mnakula mmesimama ni hoteli ya mtu wa imani, amewekwa kishindo. Si kwamba ana chakula kinachofaa. Hata hana wapishi, hata ni kuchafu, lakini muko hapo kwa sababu watu wanaomfurahisha Mungu kwa imani anawabariki tu. Okay, kiraga matatu iradhio, matatu. Uko kwa matatu. Iko hivi, matatu. Iko hivi. Hata iko karibu kuchomoka mguu. Lakini kwa sababu ni matatu ya mtu wa imani, kwa sababu ni matatu ya mtu aliyeomba na anamwamini Mungu, mnaacha manyanga zilizo na ngoma unaingia hiyo. Kwa sababu mtu wa imani hafi na halali njaa. I want you to be a woman and a man of faith. Believe God that everything is possible. Atakuweka vishindo. Wale wako hapa mnahubiri. Nyinyi mnahubiri, nyinyi wachungaji. Wacha kungojea ati mpaka utakapoongea kizungu ya theology. Ati when you will quote. Ni wakati utakuote ati Martin Luther King said one day that agano ugete. Don't wait for those things. Tumia imani kwa whatever you have. Kama ni kizungu broken kama hii yangu, wewe goga. Kama ni Kiswahili uko nayo, wewe chapa hiyo kwa imani. Wala waliobarikiwa na kizungu mingi, thank God for them. Thank God for them. Lakini wewe tumia. Imani ilitutoshanisha zote. Pastors are here. Mimi niko online. Iwe kuna mtu ananisikiza, sawa. Iwe mtatoa sadaka ama hawatatoa, mimi niko hapa kwa imani. But what I'm doing here by faith is a blessing to me. Is a blessing to you. Don't sit down there until you are perfect. You know, people want to be perfect. They want to be complete. Ati kahujia de smart. Ogo, na dhuti ogo. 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 Na dhuti ogo. Pekireti ogo. Ogo kahujia. No, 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 no. Do it now. Start it now. Start it with faith, my friend. Do it with faith. Wewe ni mwana muziki. Usingoje ati ginya. Talutuwa kiria kuwaya video yorea. Namu tugateli Anne Rollins. She has a new song. Recording a new song. Akokule anakatika. Amepewa mahali pazuri. Lakini hakuanza hapa. Kwa imani hakuanza hapa. Video yake ya kwanza alichukuliwa chini ya mti tu mahali tu anakatika tu. Lakini aliamini yeye ni mwanamuziki, atarekodi na atafanya video. Mungu atie mafuta hiyo video, atie mafuta hiyo audio, kwa sababu wewe ni mtu wa imani na umempendeza Mungu na itakuwa ya baraka. I'm telling you, don't sit down there and cry and regret. Move on with faith. Rise up. Believe God that you will not perish as others are perishing. Mujiza wako hauko nyuma na hauko mahali ulipo. Mujiza wako uko mahali unakokwenda. Fanya kazi ya kuenda, Mungu afanya kazi ya kutimiza. Fanya kazi ya kuamini, Mungu afanya kazi ya kutimiza. Fanya kazi ya kukiri, Mungu afanya kazi ya kutimiza. Fanya kazi ya kupanga, Mungu afanya kazi ya establishment. Is somebody getting what I'm saying? I leave you. Sita ubiri hapa mpaka kesho. Taleo director wangu aliniweka kwa jua. For the first time I'm preaching in the sun. Kuna watu. Mungu awabariki sana. Walioweza kuwa na mimi. We are talking about faith. It is a big topic. Faith direct. Yes. Faith give you direction. Imani nakupatia direction. Yeah. Hey, that's a new one. Imani inakupatia mwelekeo. Yes. Inakupatia direction. Mm-hmm. Imani ilipatia hawa wanaume wanne direction. Hawakuwa na yani hawakuwa na jia back. They didn't know where they were going. Yes. Lakini kuamini kukawapa direction. Yes. Abraham hakujua anaenda wapi. No, no, no. Lakini ikampatia direction. Direction.
Someone else there, mchungaji fulani kule ako 1 kilometer away, ananiambia imani hupatia watu direction. Sasa hiyo tunaendelea nayo next. And we are inviting you one of these days. You come and preach. Jeff Gatembi. Eh? Mamake John, Eunice Jogona, Wagalewa Abui, Mary Lincoln, James Kirika, eh? Sarah Wagui. Oh my God. Okay. Unajua nataka kuacha. But rise up from your bed. Take a shower. Vaa nguo mzuri. Start singing and dancing in the house. Start praising the Lord. Start declaring victory. Start declaring the hand of God is upon me. Usilale kwa kitanda kwa mapilo ukiregret. Na kwa mablanketi na mabedsheet hapo una regret. Rise up. Rise up. Watu wa imani hawafi. Watu walio na imani hawaangamii. Watu wa imani Mungu lazima wasalie ili waendelee kumfurahisha. May God bless you. Tutaendelea next week. We have two sessions. Tutakaa tukiwa direct. One is a talk show and one is a sermon. Ninawaombea imani, ninawatabiria imani. Na after this corona thing, mutaniandikia kuniambia you found the grace, you found success, you found the joy of the Lord, you found the direction. Mungu awabariki. Namba yangu ya simu iko hapo. Kama wewe ni mtu wa imani, you will still give an offering. Right? You will still be a giver. Watu wa imani, they even give to the last. Watu walio na imani, hawaoni wananyang'anywa. Wanajua nikipeana. Ehe. Kukukuku, wewe unataka kunichokora. Hata kama labda utaona nimetoa sadaka, nimenyang'anywa. Kuna kale kaunga Mungu atajumulisha. Na sisi tungetaka kujiunga na hilo hesabu ya watu walio na imani. Tungetaka kujiunga kwa hilo hesabu ya watu ambao watakuwa kama hawa wanaume wenye ukoma. Badala ya tufe tukirudi nyuma ama tufe tukiwa tumesimama mahali pamoja. Sisi tutaamini kwamba tutasonga mbele. Afadhali kama kuna kifo kitupate huko mbele. Kama kuna kufanikiwa kutupate huko mbele. Na wewe unapowaona wanaoamini hivyo, unapowatambua hao wanaosema ni kusonga, umefanya mengi kuwaokoa. Ulihakikisha kwamba wakati Musa waliamua kupita katikati ya bahari, walipoguza maji, ulitengeneza njia na wakavuka. Na hiyo njia ya imani haikuwa ya wengine, kwa sababu jeshi la Farao liliangamia baharini. Kwa hivyo njia zetu za imani sio njia za watu wengine, ni njia yetu. Ni njia yetu sisi ya kutufikisha mahali tunakokwenda. Bwana, hawa nimewahubiria, hata wengine watakao kuja baadaye, ninakuomba uwadunge sindano hii ya kwamba walio na imani watakupendeza. Na wakikupendeza, utawahifadhi, utawalinda, utawaponya, utawaokoa, utawainua. Madogo yao yatazalishwa kuwa makubwa. Yaliyo madogo utayainua. Walio chini utawainua. Walio wagonjwa utawaponya. Ambao walianguka wakarudi nyuma utawaokoa. Ambao wangetaka kuokoka na kukiri dhambi zao utawaokoa. Na kushukuru Kristo kwa sababu ya neno la leo. Tuunganishe kwenye hilo hesabu ya watu ambao utaweka biashara zetu vishindo, utaweka imani yetu kishindo, utaweka familia yetu kishindo, utaweka kila kitu tunachofanya, huduma zetu utaziweka kishindo. We will have ultimate power ambayo inatokana kwako. Utubariki Bwana. Wakumbuke walio wagonjwa, uwaponye siku ya leo. Hata wanaonisikiliza na ni wagonjwa, kubali kuwaponya, kwa sababu wameamini Jehovah Rafa anaponya. Na sio mara ya kwanza, hadithi ya alivyoponya tuko nayo. Jehovah Jireh anapayana. Yeye ni Mungu anayebariki. Alibariki kwingi, hata sasa atabariki. Bwana, asante kwa sababu ya neno la leo. Tunapoachana na watu hawa, Bwana uwabariki mahali popote walipo, walio Kenya na nje ya Kenya, watunze kupitia imani. Watakao toa sadaka zao na mbegu zao, wabariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amina, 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 amina. Andika amina hapo. Confess, ata amina, kuandika tu, kusema let it be, it is believing in God. Nyinyi Mungu, anawaweka kwenye list ya watu wa imani, atakao hifadhi na kubariki. God bless you so much. I'm waiting for you to write amen. If I can recognize one person. Waiting for you to write amen. May God bless you. James Kirika. Jerry Moi. Awo. Nimeona Mrs. Muigai. Jerry Muigai. God bless you for being here. Umekuja wakati tunamaliza. Shiro Joki. Helen Muruga. God bless you so much. God bless you. All of you. All of you. All of you. All of you. Wale sijatambua kwa majina. Helen Joseph. Perietriza. Nyote, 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 Mungu awabariki. Mukinuruhusu tufunge mitambo. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. See you another day. May God bless you.